Nyangadef anisokoma mbote mbolo bara ala nyiwazo otep ujambo tusana amani na zendelee makukone mabaya tusana ushinzi na zendelee wanatsima watonia haini bahanuka yao unga mjihunda bon sinauka mleha ku sinaurenga wakati mwinji juste nchoka mpishka me en voyage nchoda honi ntukavtsani renge mna wakati mtitini oni sezini hozao nezirisao hosoni mwa omji wa hatu nizorao na leo yani masikitifu mahu halisi masikiti mahu aukana amjasubuti mwambieni aukana ngojojo amba mimi mchovu adabu yo ketsina hata ambatambu otep wanama watukufu Anga jojo amba mimi msovu adabu mimi sina master shamime falsafa ya hangu de falsafa ya mongozi adabu mbali machonzi mbali fikihi yo kerimatsu hani mrikao hasta hikiri mnike master ya hengu juu ya hunda avec excellence haina mrikao kajastahi kirimstehi katakarna humstehi wala karjo humsampanya mbabe mruna tarma kilahe karti wanawatiti karti sitima bibi wansi wandu kaunga lindwao rijuhanza ngaranzao ritsange riundensi ya hatu harmanyi ni maimenya mairangani kumchukamle handani tskautahani rongoze emana mzee wangu au mjomba hangu au aritendea Asman Abdusalam mjomba hangu Inusa Benimani mjomba hangu Asmani Bomeri mjomba hangu tskautahani rongoze ledeala hao niwambe ukana zirisa haunge zirisa uzenungo mfanyao au kana banu kartswa kati wambabanya fulani kadha na mbabanya fulani kadha amino kasima jaleo risomo ngasina akili hanani karja hunda ze opportunité nyinyi mwazihunda sasa autre chose shaikande ilmu ikande dunia ngarijua ora hana nyinyi hata tusubuti na mbate dini ngarijua ora hana nyinyi yona kambe sio wenji hamada sikartu pratique radofanya sambla ya udoja rohada yo wandu armwe dini inshallah ngarijua we imani ya dini hana nyinyi kaze nungo mfanyao shinsi shiengo nrotsi jodamba banu mlungu yengo mru hamunge na heni ya hamunge na ndongo parti no ça c'est la réalité mwangamizo mji huo nyinyi mwangamizo mji huo mjomba hangu Asmani Bomer mjomba hangu Asmani Dusalami mjomba hangu Inusa Benimani bo Sufaidi bo mjomba hangu Madile Vie nyonsi pia mwangamizo mji huo kamtsima utili wallahi billahi kamtsima utili kamtsina maana mbaki harma umenyefu na wana faida kinafsi dunia leo yoihisa bo Abdusala bankartsar mwaka to balie mna gari mwema wa hole mna Toyota wadu virabo bishoni wandu wadu mbio wanza upashe stopu wadu fanyatri wadu bahizao wadu ajua kartsar mwaka to na watu wakatandisho weza ndo arma stop balanda wanzonja arma siasa chwakatwa ka teknisie harma zemeki hukawapeu hata wandu wakahujua Asmani Bomer kujaparo bahiza mnashono garni hawa saida mnashoni Asmani Bomer ndo hal kadhalika kamjaparo atatso saidi utso bahiza mnashoni ngemjambwa mumtasha bursu ende asome aja undensima kamjaparo mlele madelenka mlele wajinga ngamlela wadhalimu ngamlela mibure na makatiri kanema na omji uweze nyumba za njamro do kaka mjalelo wana wao shamwarende madelenka wataze nyumba mno manomji uulona hila ndabo kaka mchulela ngamlela madelenka shabo jomba delenka nda amusubuti hamrongoza ni nyinyi ma responsable je m'en fous hedi mjoni juge je m'en fous adabu mbali na tsanzi mbali fiki hikerimatsu mkerathi bakamtsina mbamana mwafaye Iconi wandu wakamabani hanyu wakaudunga siasa wauri waonorika watiti hauri karjaza lo sharambaze hadisi zao wakaufaye Iconi wakauhanzomi shatsinda nyi mwadunga wana faida wakinafsia mwabalia miomi na rohombi mrendo wa malaba ni mabani hanyu lal hakika kwenye mrendo wa malaba ni anzar bani hanyu ngu mrendo ni malaba mchokabu mchorumilo hata abahi mbungu wa mji badiwane manale omji wa bunguha dabo kanyinyi mwa utendea mbunguha manale omji ulo na majinga na madelenka na mavayu na matamro wanzuke ngwa represente ushababi dabo kanyi mualele si sirilo maklin
sisi rilo ma propre ritson hata rien à nous reprocher comme diaparori accepte parce que nous on est des gens dignes, on est des gens dignes, on est fiers de notre dignité car diaparo huja mari korompe mari rumia wala car diaparo kubali keravi bala alhakika kamchuja mje mzulusiwa ne mwana hanyu maulida mmade kasina 2019 ajambe parenge jo troisième suisse ranzon suyata lauke diaparoti Iconi ritoa 80,000 euros mapesa ya Iconi aro honko deni hao wende wa mrenge mapesa ya wekatsinda nyima bani hanyu nitsi bani hata msuyata hova hanu ya henda mwende yabu mwende mrenge mapesa mnika mabani hanyu wa mziniani kartsina maji wasaya mabani hanyu wajuha kandu atsahe maji ni mrabwa sosote ya uhuza maji ngamu mshangiri yao Iconi riuliliwa mazababi wanane warendwa zirewe malima msina mzima ya hafa nganyima incapable of demander justice tija Comores tija tionesa wakana mjudu ambaye woi mjinga weja tionese hadisi ya hepare ya maluzini ya kautwa hako palanido wa Comores pia wazijua ibuyo impatsan ngamjoja mribi azize mdamba wanungartsasho ngamtsasha mjihindi mtsasha mjihindi kamtsina nongo mutsaha mdungu siasa mdungu zulufu ngangizirisa ngezimrisa ngaramwambia wanukabanu nyinyi ngamwendo no timu wanyimsanga mwendo matsahama ngomfukare mahama ngominane ngamwendao singari jao dans 10 ans ngarjoka na 50 ans au dans 15 ans kanaomba ni nafasi wala mdu na dosana bahanu ya josikini wa maudu kamsuzifanya henye mtsihensi ukananga bandu mababado jusizwa mahatsa ho mijini hono vurwe mahoti mtsi wasule daraja hiyo hawa wanamlelao ngajodo mlembelea no mvure mahoti na udo msindihani hozichoni ho kamchuzi wona ze ezengongo hizo kamchuzi hisi abongo ekanga mjirenda okanyiwa zulufu ngamjirenda kamzulusiwa et je pèse bien mes mots ono jona mwambe mtsovada bujane rien na sire neze jugement za hanyu adabu mbali matwanzi mbali fiki hikeri macho haini mrikao hamerite rimste hingar jomste uachumerite rimste hingar jom samani ba connexion giombi en même temps si hoda honi shanga minziani amerma msafara donc yonde message rakanzari passe vanu la kamra wao fati huna na wao na imagine wao ikengwa jo ikonondwa rahitwa kama karchu jo keari ulilio wana wa Iconi zukiwa fati hungu pulwani zikiwa haya jahulo mji na mbaba ili wakuvre ya masakri waifanya Iconi halafu nyinyi ngamwedo ekaka mja partage video yonge jo beg yoti réseaux bahisha yonga msinyalewa na partage ndabo jo kando donc message ndiyo vanu nikeleo dabwa ukana na vanu karsuivi wanambi karsuivi wananjema karsuivi wananjema ukazijo mjini shanefu hengerambe konze ebanu nyinyi hazanyu nyuhanzo inogire rate hazeja fanya minja paroziwa na nyindo andu sisi nde kabila mwando likofanya inauguration ya ukazabwela saya hai yana hazanyu ukazabwela saya karja paronefe na matie pare itimu esa ilamje mwambenga mfanya shughuli mu inogir iyo logique yo hata sisi tujare mekoti wallahi karasu tujare makoti rijo huja rijo manongo njema kaskaribu ana njema shanga joka izonrabo iyo siasa emana machita na nyesu ila hindi shanga bajambo manzo siasa manzo msisema adu ya omjini bomwarendeha maadu hamadao ya homji manzo masiseiho ngamjo mjitu ya ukanari bananga ndora renga matraktor boko juzi mhada wandu mwatini ya miadi ya ukanga mdo atina pare mwende mtapare ya kopalanido akautwa kopalanido leweke ngamjo mhada ya wandu mwende madoka za mashini halafu mlenge mashinu wa mwimpressione wandu mchunda narenga mashinu wa mavayu wanatami mchujua parsa makloshari hunu na mavayu mbali nje Comores na mbekana umjua Iconi yengu ya Iconi ilange kausiwa wa dhahabu sijo hunandwa namini wanidunge holi homa wazungu endongo ndiyo chudo jamu impressione wanu ribale mabombo ya magari jerkazi ya mrambengu ya Iconi ngari kausa wa dhahabu ngari kausa pumba la dhahabu sana jobala wajeni na zombo zameni hansu jo hunandwa ni amin endongo keti ya yanzu mfani na mkause gesa ila mfeti eja anaje leoje ranjosh kwe pare yambange tuwa zabari leo mchungo jam nasibisha kama mwitra sababu vote ukwende mana mlo yapo
mdiwazo wa ula wa hafa kamratsi baurisa kamsima kapablo ambio mabani hanyu andwa sami senze hiyo kamsima kapablo warongoza wa utina fijo changa mrumilwao mwangamize mji wa mumsikinioni nga mumsikinioni kana wallahi watoto wa hea wapo wangwa jomdubiani muhanyu pia wadwe muwani wamhibiani wamvioleni wamfanyiliani masakri nezo siduwa bini mwambe yaoni shaunde malezi mnikao wajao yaunde malezi mnikao wajao yaunde malezi wakasi wasari ya haraya nga mjamba risiwai siwa chovada busikari na malezi chasisi nga sinambani kwamba dignité nga sinambani kwamba dignité et ça je suis fier de l'avoir kati mlujo shindani hangu weyo kabati mlujo shindani corromper mankila hangu kabati mlujo shindani nrumie faida za nafsia na ngamize mjauna watoto wangu wihongwa chungwa ngamize wadubu mijini mawandu ndo amenye uvuvuni wamenye kamsima kapablo shinda mkenzi mtahe solution baina ho mji wa Iconi na vuvuni baina ho shababi wa Iconi bahenu sama filha na batani nga mchongo ule la ujinga na ukatili na voti za mafiti na batani yani vous sombrez dans le chaos à la fait direction c'est le chaos. Cette direction c'est le chaos. Mkaradhi bazinungo zongeziri sao. Garjodo mwambiani. Na msijiviwe. Wamnyinyi mwende hata juzi. Asmana andobi inusabenimani na asmana abdusalami mwende hata kama balangwa nifanyili ya nendo arenge mbaba hangu. Wamhezemde. Kamchuona haya. Au kana mruja sujai ulo na maha. Mengoshenda wa shai unu. Nga manzo mdo mrohora mwendamo mtaru maboti la siasa. Wasmana abdusala bobome bobenima muhunde mahaiyo ngamjo bakiwa msiriju mje mdoto wa fatiha molinde envelope uranza kamjanza karina humrohorani au kasikani na rohombi eza hanyu mfanya mrate karina ujari mnasibishieni na ugiri mrensi baurisa mrensi mwende mwamanipile mbaba hangu yani kaushie yani mani yebanga mweza kweli na mwamanipile hata mhondo wingu yoke na hunzi yani keka namba wanu wakaufanya jihadi wa wakaumana neze famiza hao wakaumana nuwa wazaya sababu hindi conviction ngeje kinga mjeka mnitole conviction hii mnitole uaminifu wakanga aminu kazi mfanya unga mfanya unaye mnitole uaminu kana garjofshindar badili shanyinde mzia orti badili zabari mchouhenda mateparera nzinge majama do para wandu shanga manzao nzia msisema adu ya Iconi mwende mwaleze wa ushababi mwanike vinyo wanwe mwanike ze tabiambi wafanye ili wamhalilia ni dar alafu mje mdokansi mdambandungo wa madelenka ngo ushababi muutele zao mwa ukosione urongoza wa ushababi wa otsidwa bisa ze nyumba Iconi nge wapu wandu etsindani enyinyi tside majama jita ukanga mfanyo suluhu ya ndabu nge mria dedomaje wandu nge fami wasaidilwa hata robo mbili almaze fami unafiki wenda mnyo shaka mchujwa ukana vanunga mlelon kovu ya haramu ngamlelon kovu ya haramu ngamlelon duwi yabo banguzi kaungel jenda talifanya kanseri lilezi ungo izo ndizo mlelao ngaramwambia nukana ngarimwangalia on ngasihule besengerika yabo mjorilisa sumurife haumri pule mabandi wariwe haumarifunge bo benimani josi kwa nifunga kwa mjoko siku nafungwa wewe ndoenda wafanyale bunjilio hozikubini wapare wandu wa Iconi ndaona ze usufaidi ze Felix ze wao hobishu hozikubini bo masi mafanya bunjilio elimu ni kwesi shanga mjuwao bad who ja bless no one course mimi tishamweni mimi madajimba samba simbi ya reincarnewa mimi pesi la bambao la reincarnewa mimi mbaya hasumani ya reincarnewa waunde ma ancêtre hangu mimi bwana haziri ya reincarnewa miathumana isambaye ya reincarnewa kamna ushinda ngamjum derangeni hata ngamjum mabiani za koli hata na minga mwambionokana nga sina mazababi hapo kwa humbani nafasi mfanye bata Allah ngamjo ngabo mbaba jore mabwe hapo sena mwambio mashababi okana na msahe mbaba hangu ekamumono na msahe wa mwando mbaba hangu mumdemebwe mimi nampwana esalamu dungo abaki na msahe wa hangu ranzi na msahe mjomba hangu kajarme na mumdemebwe kwa kutijindwe wa mwamba jarme mafitia ngesalamu dungo wa utselamu mafubisi sebatani za hanyu zinu rents baurisa sujarra lo hichwa ba fanya mala maruhu
ya la mabu na bungar joke ya muwa Kamali Chef ya muwa Sufaijad ya muwa Lukuman ya muwa Zalina wao nimdazo. Hote Panama, la patrie ou la famille, nous vaincrons.